Yes. Sasa, like umacha mtoto na nani? Wacha na maneno ya mtoto, mama na mtoto sio imenileta hapa. Hiyo hata si serious. Nini mbaya na wewe? Nini kusumbua? I'm okay. How can you withdraw money kwa account yetu na hata sijui unaenda kufanyia nini na uniambi? I think hiyo tatikisi ya kufanya unakuja na kazirika. That's something that could, should just have called me. Na una smile? Yes. Mimi niko serious. Hiyo ni mambo ya kucheza na pesa. Because you know I can never abuse our money. Yes, but lazima uniambie ulikuwa unaenda kufanyia nini. Wezi toa pesa kwa account yetu na uniambi. Hata ile kitu inanishangaza ni kwamba unaona mtoto amezaliwa juzi alafu unamwacha na kwa sababu ni serious. How can you do that? Hapana, sitaki upuzi. Uniambie ulifanyia pesa ngapi. Mm. Na ulichukua kwa nini na huku niambia? Look at it. Hata kama nilizaa mimi sikiwete ama mimi ni mgonjwa. Don't look at it this way, my dear. Hakuna bila unaweza tosanisha pesa with our child. Na Brenda, wacha kupeleka maneno hivi. This is the lovely angel that you love so much. Sawa. How can you do that? Sijakata. Surely, wacha kupita about the bush, niambie ulifanyia pesa nini na mbona huku niambia ukichukua. Okay. Ni siri. I mean, there's people to nothing. I think mambo ya siri. Then, but I wanted it to be a surprise. Yeah. So imagine nime withdraw kakuwa surprised. Unataka kwa surprise? Yes. Ngoja kwanza accountant. Accountant wapi tena? Brian, why should you call him? Huh? Ngoja. Don't do over the people. Kulia. This is between me and you. Utajua. Don't involve other people. Utajua tu. I'm the man of the house. You cannot do that to me. Ni mteja? Yeah. Muliongea. Tukaongea nini? Uko mkasikizana azime simu, si ndio? Ulijua nitakuja nitakugombanisha na nitapigia Brian, alafu ukamwambia azime simu. Kuna kitu unaficha? For what? Wacha nikuambie, nikipata kuna kitu unaficha. Ngoja. Nini hiyo utakuwa naficha? Utatambua. Nini hiyo utakuwa naficha? Sita limited. Sasa itaisha. Just imagine how much I love mimi. Sasa masalamu, kari nikiweka hapa imekuwa imekosea nini? Sina. Kwa hiyo correction uvai kuniita masalamu. Sawa, nyaputo kwa nyaputo my foot. Sio unaniita security. Sawa security. Sasa kari ungeacha tu nilete tu kari hapa. Gari ileti hapa. Na kama unasikia usikie wewe peleke hiyo mkokoteni yako huko mbali. Hapa hivi ni mahali ya parking. Hii hospitali lazima irudi mahali ilikuwa. Oh, toka hapa ama nipige haramu saa hizi. Naramba ulimi hapa. Kwa hiyo karamba ulimi mko kaukie mdomo huko. Kucha hapo kulete gari nyenye. Nalete gari kitu gani? Nalete gari hapa ili letu wa watu wakuja wajitatirize na mali ya serikali. Mali ya zake ya hospitali ndio itakuwa inapea watu. Alexander. Masalamu. Masalamu gani? Kuchu jina yangu. You call me by my title. Songa pande hii. Nadhaa kuona. Songa pande hii kwanza. Nadhaa kuona na daktari. Kucha pande hii. Fanya hivi, wacha nione. Kucha pande hii ama nipige haramu bwana. Nasema? Nakuambia, na uwache kunisikia tai. Nilikuwa nasema. Unakaa wapi? Songa huko. Nimechoka, nimetoka Narok. Unatoka Narok. Huko ndio ulipunguzwa kazi hapa, ukaona ukitoka Narok kukuche sasa utuletee mazita senu za Narok. Sasa unataka nini? Kuona daktari. Umwambie nini? Ukiona na ukiniona umeona daktari. Hapana, iko ile makosa ilitokea. Makosa. Tuonge, alafu tumalize tuendelee. Kwa hivyo unajua ulifanya makosa? Ilikuwa tu kima tutaelewana na yeye. Pam zikilipuka huko umezindwa kulipua kuzichunga mapomu za kwenu nara kwa ukucha hapa Nairobi utupomolea zingine hapa. Wacha mbavu. Wewe ukae huko, una ndugu yako huko mbali. Sasa na maziwa yangu. Maziwa yako gani? Si maziwa ni ile naleta yangu kila siku. Sasa unakunywa maziwa yangu basi kwa nini? Maziwa ni ya security. Maziwa kiletwa hapa kwa. Eta kuweka. Usonge huko. Wacha nichukue basi maziwa yangu. Maziwa gani? Si. Maziwa gani? Si naleta yangu lita 5 kila siku. Maziwa gani? Wewe usonge kama nipige haramu saizi. Wacha na alamu. Nitatumia ukitoki na nitawaita. Nitaitana saizi na haramu. Najua ni taitana. Hebu sanga huko kumkae huko na kijana mwenzako huko. Wewe ukae huko. Kwa tukutuku. Na hata huyo nimempatia siku chache tutolewa hapa. Hapa itakuwa imepaki imepaki frat. Kae tu tengeneze hospitali.
What do you mean? Kuchapa kuniambia. Unaona sindwa kukaa Nairobi uende Narok. Warabu kitoa kukaa Narok tena ukuche utuletea hapa maneno yako. Nonsense. Omkae hapa mnisengenye vile mnataka lakini hospitali lazima ijungwe mimi nafaa kuchungwa. Nonsense. Sasa kazi si yangu. Mtu ameenda sikie. Ameenda wapi? Eh? Hey, makoha. Nimechoka na hiyo hospitali. Nimechoka na hiyo hospitali. Umechoka kwa nini? Masalamu. Kwani unajua kitu anafanya watu kwa gate wewe? Kwani anafanya nini hata wewe lakini? Nakwambia wagonjwa wanahangaika. Eh. Hey. Tokeni mbio ndio mwinge kwa gate. Eh. Inameni ndio mwinge kwa gate. Lakini kama mtu yuko kwa kasi yake, si unaona tu Alexander hayuko, alienda nini? Ndio nakwambia fadhali wa Alexander rudi. Ah, wacha mtu afanye kasi yake, hapana. Alafu acha hata hivyo. Hii kasi umewachia nani? Na leo ni siku yako ya kufanya hii kasi. This is not my job. Mkupo akikuja hapa, aanze kuuliza, nitamwambia nini? Hata mukusaidia, lakini mimi nimekasirika na masalamu tafadhali. Sasa unakasirika na yeye kwani? Masalamu si yuko kwa kasi yake. Unakasirika na yeye kwani? Sasa unajua nini imeniumisha roho? Nini imekuumisha roho? Imagine amekata mkono wangu aingi kwa gate. Ah. Mchombo wako? Si ndio? Sasa unachekesha. Ndio mimi nakwambianga. Unaniona kama mimi ni mchinga. Sasa ungekuwa umenikubali. Hata huyo wangu wako angekataswa kwa kiti pe. Ana kulisa tu, ungekuwa umenikupali. Sai, silingekuwa naitwa shemeji. Ndio nini ifanyike? Tuingeitana na yeye shemeji sai kama ungekuwa umekupali maneno yangu. Ni kweli? Nadhani nimekuja kukuambia kitu na kusaidia, unasikia? Ati nalisaidia? Wagonjwa naumia. Sawa, sasa mimi nifanye namna gani niende kwa keti? Niende kwa keti. Alafu sasa huyo wangu yako, kama ungekuwa umenikupali. Hapa hivi angekuwa anakula, anakunywa. Anafanya nini? Analala. Sasa, hapa kuna kitanda. Fadhali nikaleta na huo kokoto unaniambia. Siku hizi ni kokoto. Pato tu ni kokoto. Kokoto ndio inakukonganga kwa akili. Na anko yako? Na anko? Okay, wote kipanga wewe. Shauri yako. Mimi siko kwa hiyo maneno. Lakini Alexander unajua hata daktari angefanya investigation tu vizuri hapa. Ujue zile vitu zililipuka hapa, hata siwezi kuwa zilikuwa ni bomb ama hata sikuwa zilikuwa ni bullets. Unajua kila kitu iko na mlipuko. Na angechunguza vizuri ajue hii ni mlipuko ya nini. Angekundua badala tu ya kukuambia sasa sio uende naro kumeenda naro kumekucha hapo unapata mama imepatilika, mtu anakunywa teri miliki yako. Sasa tu hapa. Acha hata mambo ya maziwa. Hiyo maziwa imejaa naro utakunywa. Mimi daktari angechunguza hii kitu kwanza kabla ya kufukuze hapa. Angechunguza. Kwa sababu kama utajua acha ilikuwa ni pom ama ni bullets. Na hata ukichunguza vizuri, inaweza kuwa hata sio bullet, hata sio bomb. Inaweza kuwa hata ni mguu ya gari. Si ndio? Ama sauti nyingine tu. Sasa yeye aka consume ati mimi ndio nime siniko careless. Sasa akaniambia tu, alafu hii nyangao nyingine, haizi ruhusu mimi kwenda tu kueleza daktari. Sasa nimueleza tu hata tafadhali daktari asikilize. Alafu aniambie sasa niende. Machi ni vipaya sana mtu mzima kama wewe. Ati sasa umeruti kwenye watu umefukuzwa tu ulitorokea nini sauti ya paruti. Unajua inaweza kuwa hata ni paruti. Unajua paruti? Ile watoto wanaachanga inalipuka. Inaweza hata kuwa ni hiyo. Lakini daktari yako investigate. Lakini wewe tu unataka, si unataka kuruti kwa nini? Uruti kwa staff. Si unataka kuruti kwa staff? Ni mambo ya avocado. Ilitoka wapi? Sasa hiyo mambo ya avocado mimi siwezi jua. Mimi sio bomb expert. Avocado ni bomb. Sasa hiyo pengine ulise form expert lakini wewe wachana na hiyo mambo ya. Yeye aliona tu. Yeye sijiambia avocado si bomb. Alafu anasema tu, "Alexander, enda." Alexander, mambo ya form wewe wachana naye. Wewe sasa hii ile kitu inakusumbua. Si unataka kuruti kwa staff, uruti kwa hospital. Na si kuna vacancy. Si Alexander usifikirie kuna vacancy yako. Hii ya gate na huyu jamaa amekataa nayo. Sio ya gate. Shufikirie huyu nyapoto alikuwa anafanya kazi kanisa. Alikuwa anafanya huko kwa kufieka, alikuwa yeye ni fiekist. Anafieka, anamwakilia maua maji, anaoshaosha hospitali. Hiyo kazi sasa itangwa ruti kwa kete, nani anaifanya? Hakuna? Mimi. Si ndio si? Mimi nifuate Elbaru. Nimeshindwa kupata ng'ombe nifuate Elbaru. Sasa. Hadi Elbaru ndio inaniongoza maisha yangu. Sasa Alexander. Mimi nifuate Elbaru. Kazi yangu ni kutika. Sio wewe unafuata, si mbona isukuma? Five kunyunyiza maji nyasi.
Mimi nifanya kazi ya kunyonyesha. Alafu nifuate albaru. Kwani mimi iko hakuna akili? Alexander wewe ni kama pasu chakula na shita. Acha nikule nikiwa hapa. Lakini kazi yangu mita sringanga hapa mpaka daktari aongee na mimi. Sasa si ni polepole tu unawini unawini mtu polepole tu unaingia kwa mkuu yake polepole. Ukifall back you stand back and start again. Sasa hii umefall back. Yaani umeanguka. Sasa amuka ndio umeamuka umerudi hapa. Ingia polepole tu. Anza na hiyo kasi ndokondoko. Polepole tu hivi utarudi kwa kasi yako. Anza tu ile utapatiwa. Hata ukipatiwa ya kupangusa tirisha, pangusa. Hata ukipatiwa hata sasa hicho nani anaosha choo? Hakuna. Unanionanga aje? Sisi ni baadhi ya ile kasi ya Nyaputo alikuwa anafanya. Sisi ilikuwa ni department ya masalamu. Sasa saizi yako kwa kasi yako nani anafanya hiyo kasi yake? Si ni kuswitch tu, ni kuswitch tu. Mimi ujua mimi ukiwa pale pia ninafaitika. Wewe unaona saizi kule nimerushwa msituni. Unaona kule nimerushwa naweka kari. Naenda kukimbia kungangana na watu wengine wa taxi, naenda kungangania watecha huko. Alexa, mimi nataka urudi. Hata pia mimi nataka urudi pale. Si ati ni hata mimi nataka urudi hapo. Sasa wewe chukua advantage. Chukua advantage ya hii kazi ya nani ya masalamu.